ni maswali ambazo msichana wa Kiislamu anauliza mara mingi kuhusu damu ambaye inamtoka. Je, atawacha kuswala ama afanye ghusl asali? Miongoni mwa hizi damu ni haidh. Na haidh ni damu ya kawaida inatoka kwa kizazi ya msichana. Na Allah ameumba hii haidh kwa hikma ya kuumbwa kwa mtoto. Basi msichana akiona damu inatoka kwa kizazi chake, hii ni haidh. Na haina umri fulani ya kuwa msichana akifika hii umri ndo haidh inaanza. Na haina kiwango maalum ya siku chache au mingi, bali ile siku ambaye msichana anaona hii damu kwa wakati iliyokuwa maalum kwake, hii ni damu ya haidh. Na ada kawaida ya msichana haidh inakuanga siku sita ama saba. Na msichana akitaka kujua ya kuwa haidh imeisha, basi kutakuwa na kitu cheupe inatoka. Na yule mwenye hata kuwa na hii damu ikiwacha kutoka kabisa, basi haidh yake imeisha. Na msichana mwenye ako na haidh anaacha sala na saum, lakini analipisha saum na sio sala. Na damu ya istihadha ni damu ambaye inatoka kwa wakati usiokuwa wa kawaida. Na sababu inaweza kuwa maradhi au kuharibika kwa kipande cha uzazi. Na damu ya haidh rangi yake ni nyeusi nzito na iko na harufu mbaya na haigandi ikitoka. Na damu ya istihadha ni nyekundu, haina harufu na inaganda ikitoka. Na asili ya kila kitu inachotoka kwa uzazi ni haidh mpaka dalili ipatikane ya kuwa ni istihadha. Kwa sababu damu ya asili iliyokuwa ya kawaida ni haidh, na damu ya istihadha ni kama maradhi na asili ni siha. Na msichana mwenye ako na istihadha anasali na anafunga saum, na anatawadha kwa kila sala wakati wa sala ikiingia, na anakubaliwa kushikisha sala ya dhuhuri na alasiri ama sala ya magharibi na isha, lakini anawacha sala na saum wakati ako na haidh. Na hali ya haidh na istihadha ni hali tatu. Hali ya kwanza ni awe na ada yake ya kawaida kabla damu ya istihadha. Katika hii hali anakaa ada yake, alafu anafanya ghusl, alafu anaswali. Katika hali ya pili ni msichana asikue na ada ya damu ya haidh, lakini anajua tofauti ya damu ya haidh na damu ya istihadha. Katika hii hali, wakati wa damu ya haidh anakaa ada yake, alafu ikiisha anafanya ghusl, alafu anaswali. Hali ya tatu ni kuwa msichana hana ada na ajui wakati wa haidh. Katika hii hali anakaa siku ambaye ni maarufu msichana anapata haidh, na ni siku sita au saba katika kila mwezi. Ama damu ya nifas ni damu ambaye inatoka kwa kizazi kwa sababu ya kuzaa, na haina siku maalum, lakini sana sana ni siku 40. Ummu Salama radhiallahu anha anasema wanawake ambao walikuwa na nifas katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanakaa siku 40. Kwa hivyo yafaa msichana ajifundishe hizi ahkam na achunge ibada yake na sala yake, ili aweze kufaulu na ridha ya Mola wake.